matter, you will grow, you will successfully see the greatness of the Lord. Because sometimes people come on the altar and they don't get the secret of the altar, and then they like, wanna talk, wanna enter. But enter to an altar, then get the secret of the altar. Get to know what the altar demands for you. It is the altar of the house of worship. Amen. And we worship God and give praise to the Lord. Amen. Amen. That's what we'll come to Sister Helen. So much. Despite of the changes of the season and the weather, our God is so holy and God is so righteous. Let's put our hands together, surrender the Lord, as we welcome the Sabbath of God. Thank you.
yenyewe na the priesting. Tukisema kwamba kuna his home. We have to learn it and we have to know it this morning. Tunalipa leo. Yeah, na tunalipa leo. So the song says twakusifu Mungu mwenye nguvu mwanzo wala mwisho Mungu wetu tusifiwe. Yaani najua kwamba Mungu wetu ni mwenye nguvu. Yeah. Mungu ambaye atushindiaye. Mungu ambaye ni mwenye enzi. Hakuna kama yeye. Twakusifu Mungu wenye nguvu,
one. Kwenye uwepo huu wako wakaondoke katika kikao hiki wa
tuseme ya kwamba nimemuona Bwana. Bwana tunakushukuru hata tunapoenda kusikia neno lako. Neno lako lina uweza. Neno lako ni nguvu. Neno lako ni mbegu ambao huzalisha kile ambacho hakiko katika maisha yetu. Bwana naomba ninaposhuka siku ya leo likaweze kubadilisha maisha yetu, likaweze kugeuza hali zetu, likaweze kunenea hali zetu katika jina la Yesu. Tunamuinua mtumishi wako na Mungu mbele zako, tunamweka mikononi mwako. Anaponena Bwana mtumie, akawe chombo mikononi mwako. Bwana mbariki na ukazidi kumuinua hata zaidi na kumfungulia milango hata zaidi. Bwana asubuhi ya leo hatuwezi sahau kumkumbuka mama yetu mchungaji Margaret. Bwana tunamweka mikononi mwako, anapozidi kuhudumu pale Marekani. Bwana tunaomba roho wako ukaweze kudhihirika, nguvu zako zikaweze kujidhihirisha katika jina la Yesu Kristo. Tunamzingira na damu ya Yesu, tunanena ulinzi wa Bwana juu yake, na chochote atakachotenda na kufanya mahali pale Bwana kikajawe na utukufu wako kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Bwana tunakushukuru hata kwa sababu ya taifa letu, tunalinua mbele zako. Bwana asante kwa sababu ya vile umeinua taifa hili. Bwana hakuna aliye na macho hawezi ona matendo ambayo umeyatenda kwenye nchi hii. Na Bwana hatuna lolote la kujisifia, bali tunakuambia ni asante. Bwana yale yote yamesalia ambayo yanahitaji mguzo wa mkono wako, tunakuomba ukaweze kutembea katika nchi hii, ukavute kila eneo. Bwana tulisimama kwenye madhabahu haya tukilia na tukiomba wakati ambapo tulikuwa na shida za terrorism, na Bwana umezima yale mawimbi. Sifa zote zikurudie ewe Bwana. Asante kwa sababu hakuna usiloweza kunitenda, hata maajali ambayo yamekuwa Bwana umeweza kuyazima. Shukrani na zikurudie mfalme. Bwana yaliyo mbele yetu tunayawasilisha mbele zako, hata uchaguzi wa 2017 na majira haya ambayo tunaingia, hali ya siasa na joto jingi la kisiasa. Bwana tunakuita ukawe Bwana katika nchi hii ya Kenya, ukaweze kutuongoza katika kila hatua katika jina la Yesu, na shetani asije akapata nafasi yoyote katika hali ambayo itakuwepo ya kisiasa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa viongozi umetupa. Tunambariki Uhuru, rais wetu Uhuru Kenyatta, naibu wake rais Ruto. Bwana tunambariki na wale wote wanaotawala na wao. Bwana tunaweka mikononi mwao, ukawape hekima, ukawape muongozo wa kulielekeza nchi hii katika jina la Yesu Kristo. Bwana tunakushukuru kwa yote, hata kwa sababu ya viongozi wetu wa kiroho, mchungaji Askofu Mark Kariuki na askofu wale wanaoongoza na yeye. Bwana tunawainua mbele zako, ukaweze kuwabariki. Bariki kanisa lako nchini Kenya, likaweze kupanuka na likawe sauti kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Bwana ni asante kwa sababu ya siku ya leo tunapoenda kuburudika kwenye uwepo wako. Hakuna aliyekuja hapa atarudi vile alivyoingia, maana uwepo wako uko hapa. Pokea sifa, pokea shukrani, pokea utukufu, pokea mamlaka, pokea nguvu zote katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu tunaomba, na kila mmoja aseme amen. Kama uko na sauti, piga sauti ya juu, seme amen. Haleluya. Salimia jirani yako, mwambie karibu kwenye ibada ya siku ya leo. Mpatie tabasamu kama amenuna, mpatie tabasamu mpaka abadilishe uso. Amen. You know, in the presence of God is a time of celebration. Amen. Amen. And so we are here, yes, in the presence of God, that the presence of God is here, and your life will never be the same again. Amen. I want to welcome the servant of God, our pastor, Reverend James Gitwa, and I want you to lift up your hands as we welcome the servant of God. You know, mikono yako pigia Bwana makofi. Julius Kidenji. Yes, yes.